Wanabunge ria. Oh, hero, come on. Kitu ya kwanza, mimi naitwa Kevin Oyuko, na mimi ni mwanabunge wa hapa Jakaranda. Nataka kuchangia mada ya leo, usininyonge na hiyo nini. Nataka kuchangia mada ya leo. Ya kwanza, mada ya kwanza inaongea kuhusu polisi watafikia aje Raila ili kumuarrest. Sasa nikuulize, kwa boma yenyu, baba yenyu ndio mwenye boma. Wewe unaweza yadhuria aje tunaenda kusika baba yenyu? Wewe uko na kichwa mzuri? Politics Raila ndiye amefunza huyo Ruto. Na Raila ndiye amefunza Ruto mpaka hiyo strategy ya kuiba. Ni venye sasa yeye ameenda high grade ameiba mpaka na usaitani. Mr. Speaker. Omosu sema swali yako. Na isi nikasirise. Bwana, wacha nikwambie, mtu mwenye anakufunza kitu, Raila amefunza Ruto kila kitu yenye Ruto anajua. Lakini si hivi. Wacha nikwambie, unaweza wacha kunibisana na mimi fucking. Wewe kwanza wewe ndio msaliti. Chunga bwana. Kitu ya kwanza nataka mjue, siasa ya Kenya, mwenye amefanya siasa ya Kenya imekuwa na leather ni Raila Molo Odinga. Hawa wakina Mosu wanaongea hiyo wakati tulikuwa tunapigana na Nyayo, hata huyo Mosu bwana hakuwa amezaliwa. Hiyo nilikuwa na bibi yangu Nyakarungu. Hiyo sijasema. Mtu anakuja kunifunza siasa. Wengine my informer wenye wanaangalia hapa watu kama wametoa macho muringoti. Wanafikiria ango. So, hii mambo ya Raila, Raila mwenyewe security yake ni raia. Hata mimi nikiona wamesika baba, kuna spirit tu itaingia ndani yangu. Nitajipata nimedefend Raila Molo Odinga peke yangu. Hapo ni hapo wasahau. Ya pili, kutofautisha, sasa nataka kuwafunza leo, mimi kama yuko, kutofautisha polisi mwenye ako na uniform na mwenye ana uniform. Eh? Oh, sorry. Kama ni joru, kama ni chep. Ya, hiyo tangalea. Okay, hii niko na maneno mingi kwa roho yangu. Hii tutatangaza. Kitu ya kwanza, kutofautisha polisi mwenye akona uniform na mwenye ana uniform. Obvious, polisi mwenye ana uniform na njaa yenye inauma polisi, utaona tu huyu anakula na njaa, huyu ni polisi. Sababu utaojua aje? Hao pia wanajaribu kukua friendly, hata kama kujui, unaona amesha kugotea. Ni aje? Hapa town, wakati juzi baba alikuwa Gine ne mwalo Serena. Sasa ukikutana na wao, ukisoma mahali wanakuja, kwanza wao ndio wanatafuta watu. Unajua, kama wewe ni mwizi wewe uko guilty every time. Kwa mfano kuna kitu inaitwa mwewe. Mwewe unajua haiwezi kana kuku zingine, wanyama wengine sababu atawagwara. Sasa mkiwa na polisi, hata hapa ndani yetu wako unaona hata wasimami vizuri. Wanasimama kama longi na wawasawaza. Ya tatu. Mimi hii mambo ya maandamano naye sio kitu yenye inafaa tuongelee, sababu baba angesema ni kila siku. Tumechoka na hii maandamano ya siku moja ya ama siku mbili. Maandamano kuwe kila siku. Tunaamkanga tukijua tunaenda maandamano. Tunaamkanga tunajua tukienda maandamano, na mimi najua watu wazimiwa wamesiba wote. Hakuna mtu wazimiwa mwenye ni mkonda. Kama ni mkonda maybe alikula pesa ya UDA kadungwa na dawa huko nyuma. Ndio maana amekonda. Watu wazimio hata Omosu unaona amenona. Nani amekonda hapa Azimio? Ah, sorry baba. Sorry zuko. Toka nyuma yangu. Aya, ya tatu. Mimi naomba Mungu wa binguni aisukise roho yake, ile roho yenye alisukisia ngane. Alisukisia Farao. Ile roho ilikuwa ngumu kama Luanda. Isike tumbo ya Raila Molo Odinga kwamba there nyenye. Hiyo mambo ya handshake kata wa mbembeleze na nini? Raila jaribu wangini usifanye hiyo handshake tafadhali. Usilete hiyo handshake. Baba, narudia hii kitu mara ya mwisho leo. Hawa watu wametudharau. Hawa watu wametuchezea. Na wanajua weak point yako ni handshake. Baba, raundi usiende handshake.
Uki once umeenda handshake, watasema sisi ni wajinga. Raila ni msaliti. Ukienda handshake watasema umetusaliti baba. Tunakuomba na tunakuombia Mungu aweke kajiwe ndani ya roho yako na aweke lwanda ndani ya tumbo yako. Isike. Na hiyo mapepo yao watu handshake na ikemea kwa jina la Yesu. Amen. Sababu Raila Molo Dinga, maombi ya Raila Molo Dinga muliona kama mvua ilinyesha Kenya mzima. Yeah. Isi ya Ruto. Isi ya Ruto. Agomo thiringinyi aliomba na hata jana baada ya gine, baada ya maandamano. Aliambia Mungu, Mungu, umeona Ruto ametetemeka. Sukisa mvua sasa. Mungu naye akasema, mimi sichezi na maombi ya Raila Molo Dinga. Sinimfanyie. Aka mvua ndio hiyo pa. Mvua imenyesha mpaka machatunga. Na kitu imenisangaza. Kitu moja imenisangaza na sijui imenifurahisha. Watu wameanguswa na mvua huko Sigoi. Ya pili. Nashukuru Mungu sababu ile siku ya maandamano polisi alikuwa narusha tiagasi na Mungu alikuwa amechoka na wao. Tiagasi narudi kwa gari yao na upepo. Mungu, hii maandamano mengine weka upepo mingi. Na isikuje kwetu wakirusha hii warudie back to the sender. Kila kitu mwenye shetani yenye Ruto anapanga against sisi. Akipanga inarudi backfire. Ya mwisho. Tunaongea kuhusu hii product Raila amesema tu boycott. Sisi ni nani tupinge? Kama ni Safaricom, jaribu kunirusi tumia pesa hata saa hii. Sita kurudishia na sita tumia hiyo line tena. Gine. Na umoja amesema, wewe umesema wewe land. Hata KCB. Hata KCB niko na account huko. Jaribu kunitumia pesa kibati mbaya. Sita kuachia na sita tupa. Nitaifunga tu mpaka siku baba aseme hiyo line itatumika. Asanteni wanabunge. Umesema wewe landlord? Oh, ya tatu, umoja anasema tusilipe manyumba. Nyumba lazima tulipe. Baba usitangaze watu wasilipe nyumba. Sababu ukitangaza hiyo mimi nitakosa pesa, mimi ni landlord. Kalala cha.